kama polisi tuwe na habari yake. Nijibu maswali kwa niaba yake. Ninapoulizwa makanisa ili iko hapa yote. Sinaendelea vipi? Kama simejisajili ama bado, na wako na mpango gani kuhusu kamadini yao. Kwa hivyo hatuna ubaya. Sisi hatuna ubaya. Mimi natembelea tu makanisa yote. So, sisi tumekuja kujua kuhusu kanisa hii ya Muungano Church. Mzee atueleze zaidi. Mzee anaitwa nani? Anaitwa Jo? John nani? Yohana. Jina yake ya kusailiwa ndio Yohana? Yohana tu ndio jina. Hiyo sisi tukua taa kuuliza mwenyewe. Sasa zina, wacha takuja tu kutembelea mzee. Atueleze na kamili tumujue. Unajua serikali huwa inajua jina hile ya? Ile yake. Ile mama alimuita. Ndio sasa ile katikati ya hapa mpaka akakuja akapata jina unabii ni lini. Tunataka kumjua mzee wetu. Sisi hatuna shida na hiyo majina. Tunataka kumjua zaidi ili aendelee na huduma yake ya kanisa. So kanisa liko wapi? Liko hapa tu ama? Ndio hii. Gani hii ndio kanisa? Na ni nyumba huku pia? Tunafanyanga kazi mbele huko mbele. Kushiriki nini, kufanya kazi yote ni huko mbele. Na kanisa hili limepanuka kwingine ama ni hapa tu? Ni hapa tu. Oh. Mnaombea kila Jumapili ama Ijumaa ama Jumamosi? Sio, tunaona ni kila siku. Yenyu ni kila siku.